Sasa hapa ndi nyumbani sasa. Aje nakufungulia. Tuende sasa. Sasa nani hapo? Karibu sasa. Asante. Kwa nyumbani. Tuone nani hapo. Pale kwetu sasa. Karibu. Umefika? Habari aje? Salama. Salama sana. Mko wazima? Safi sana. Safi. Karibuni. Asante. Ni hapa kwetu, ni hapa juu si bale. Kwenye ni hapo? Haya, karibuni, karibuni. Umefika? Sawa. Karibuni hapa. Tuone nani yako hapa. Safi. Yeah, karibu, karibu, karibu. Odi. Ndio. Ndio amefika. Mzuri. Mzuri sana. Karibu. Ndio, jambo jirani. Mzuri sana. Umekuja na mama Mureret. Ndio nimeingia mgeni naye. Mawageni sio makuja. Safari. Mzuri sana. Safari ya Nairobi. Salama. Jambo jirani. Mzuri. Salama sana. Karibu manyumbani. Safari ya Nairobi. Salama sana. Karibu. Karibu manyumbani. Ungoe. Karibu na kafa. Hivi jirani. Safari ya Nairobi. Nairobi kwa salama gogo. Sisi tuko tunakaa tu, hakuna mamvua. Tunatulia tu hivi. Meleta vipi sasa? Ndio vipi wangu. Tunaona huko ni kwa Google, huko Magureres. Siku hizi mafunga kuku mingi. Ujijenga nyumba? Bado. Asante. Karibu kabisa. Najua saa hii mama anajua shauri ya jana kwa mrefu sana. Acha naletea nyinyi kitu ya kula. Sawa. Karibu la kwenye wale nyumbani. Anasema karibu. Oi. Karibu. Karibu, saidia kiti. Asante. Nipe wageni. Nataka kupea wageni. Kaba. Kaba. Sawa sawa. Haya. Namsaidia maji ya kunywa? Sawa sawa. Toa yako bibi. Ama nikuje kwanza. Aisee kutoa. Najua leo. Wewe bujaba tao. Mama kwa kitu kuna nyona nyee. Mzee, heri. Kongwi kabisa. Natuletea msichana. Ni mzuri kabisa. Asante. Wewe jema sana. Wewe. Mugule tu pole pole. Ni rango gra. Papa na la kwani. Ano. Tua taon kuwa. Taon. Nairobi. Karanga kabisa. Asante kabisa msichana. Amwambie wewe ni mzuri kabisa. Kule. Kule. Anauliza unatoka wapi, nikamwambia natoka Nairobi. Na kule maugalis. Bas. Bali kidogo si wa ndio ngoma moja. Leo gali tamu sana. Ni sio tu kule sasa karibu. Ni tamu kabisa. Angotoke kabisa. Ngro angotoke tumia soko mito airo. Odi. Koko choi mene choma sana na nilikuwa nimeomba maji. Nataka maji ya kunywa. Nataka maji ya kunywa. Nataka ibun kwa hiyo atote na kunywa. Nitaje mwe taleta wewe? Taleta? Mimi atote ni sobi tebe mwe. Sawa sawa. Mimi toye sobo. Sawa, nilete basi. Kabisa. Kula ugali ni tabu kabisa. Asante. Sawa, koko si angekuja tukule wote. Hii ugali ni kubwa na ni tamu sana. Angekuja tukule wote. Hakuna shida. Ng'ombe sasa inajua na kamuliwa saa 10. Sasa ameenda kuleta. Ameenda kuangalia ng'ombe. Wa, hata maji ya kukunywa peke yake, nimeambia yuko gani nisaidie maji, hata maji peke yake ameninyima. Akini mchoyo. Hata ng'ombe singekuja. Hii ni majirani gani sasa hii? Acha mimi nijiende.